Shit. Yaka damn. Sikamingi hapa juzi. Nikadoho kana kaka toto. Nikamuka. Ah, akazima kwe nikavajo. Akazima nikawai. Akajwe nikavajo. Kuna mtu ina si mtu tu peke yake ni jitu anakuangalia wewe unafanya nini kwa mlango wangu alikuwa anapita hapa nilikuwa naangalia mtungi kama inaweza iko maji Omba sana sina evidence. Omba wale nikakutoa macho, ama nikunyize ndevu. Hey, kia. Kuna mapaswa no. Paswa no gani? Omba sana sina evidence. Hebu naweka una cheat. Mimi simjui, mtaa simjui. Niko tunafanya kazi zangu hapa na niko nafungua mlango sana nikaona mtu hapa. Hata ngomona for the first time. Ndio muona tena. This is my first time na muona. Mimi nisa nikakuonga nikuongea na hata wewe una makosa. Wanangu ndio wameharibika siku hizi. Hapana. Utaibu hapa nje. Hamwezi nipea amani nikae kwanza hata wiki tatu. Ai.